Maafisa wa idara ya usalama barabarani NTSA wakishirikiana na polisi wa trafiki wameendeleza msako wa magari yasiyostahili kuwa barabarani katika juhudi za kupunguza ajali humu nchini. Maafisa hao waliweka vizuizi katika eneo la Iguhu kwenye barabara kuu ya Kakamega kuelekea Kisumu na kukamata magari kadhaa, huku wasafiri wakitatizika pakubwa kufuatia operesheni hiyo. Meneja wa NTSA eneo la Magharibi Wilson Sankey aliyeongoza operesheni hiyo amesema kuwa msako huo utaendelea katika barabara zote za eneo la Magharibi. Traffic violation of interest or the ones that we arrest basically are without road service license, without inspection sticker, without driving license, without speed governor, and also defective motor vehicles. Even the police themselves, if you see their vehicles, this goes to Murukumen. Their vehicles is so pathetic. In fact, if we find one, go to the, even the current it that is here, is just pathetic. Iswala ili shukuli nzima ilikuwa kuanzia hapo awali, tungelikuwa tume save at least maisha ya... Tumefika hapa Iguhu, tumesimamishwa na maaskari serikali, tujui shida iko wapi.